Mwaziri webinto bito etana ine kurwe county ya Kisii Lea Ogega. Nigate virubu na serikali nigere nekirenga yoko gendera gusira awa na nchi asomuro vyo bugo simeka emete asechi nsemo au au. Mune nchireye mo yogo toria liroba iliria vire likuanyuka asechi nsemo au oime ye county ya Kisii. Kukwa na somo yiga abugo chengera lituko li nene liyebi ntobito etane na segeti yechigo sori kia marani ime ya kitutu chate north nigo abolidi ya bamenye vechi nse mochiria obo yi buwe wale woko enekiwa kwenekia buna angosimika vale emete elio gotanga okuanyuka kweli roba. Mulikito Eric Maube, naroboti uruwa sinchira yobikira. Chinga kiense ngima ya harikuli chengera na kulinyora lituko li nene liyebi ntobito etane ine account ya Kisii terati kumagiga. Asogo chengera ebitambu kira nyariko bageko beka asoko eneke buna nkore ndere bintu bitu etana ine. Wetera asobo sumeki buwe metea sekerenge keneke alenge ugo tori ya liroba. Nabo igo kwanyoka kweli roba chinse mo au au. Nabo igo kusumeka emete bune nchire ya mo yogo konyu mchando pumura kera uraba iseko eneke wa. Chinga kimete tara simekuwa si chinse mo au au. Murubiru nyariko bako usiru hana babuata ni au au korekana chinse mo chiamarani. Ime ye county ya Kisii asaba igu mwaziri wa mangani bintu bitu etana ine kuruwa se county ya Kisii Lea Ogega anyara koba kagwa ikirana. Ogega ni gobono aburiri ya bantu kuruwa se county ya Kisii gusimeka emete buenete. Nenchire ya mo yoko inekia buna ching soko chia maje tijiko nyara koba chigo kama. Naangalia ni miti gani ambayo ni mizuri tutaesa panda. Kwa sababu tukiangalia kuna miti mingine pia iko na madhara, hata kama iko na uzuri wake lakini inakuwa na madhara nyingi. Kama hii miti ya blue gums, tumeimisha watu wetu wasipande kando kando ya rivers, ila tu wapande kwenda kwa milima hapo kwa maji waweze kupanda miti ambayo ikunywa maji nyingi. Nyanabo nigo aruro bosemya gochia ase chinsemo chirie gwari kunyara kabage kweywa kwene kebuna mabwagali ya gotigara ngo tubware bune nchira ya moyo gotango kwanyoka na kwarenta amabe nabo go kwene kebune mete bwenete asimekirwe ase chinsemecho ligo tanga kwanyoka kweli roba. Tukiangalia huku upande wa tabaka kuna mining pia inaendelea huko na kuna zile mashimo quarries ambayo zinatengenezeka huko. Tuko na mpango pia ya kuiziba na hata hivyo kupanda miti hapo tukisaa ziba. Na pia tunaimisha watu wetu ya kwamba wakisaa chimba pale ni vizuri kabla hata kama ni contractor atatoka pale aweze kuziba ndio aweze kulipwa. Na nyina bo bamanye ibiri robandi ko batebere munaye county ya Kisii nigera somo stadio bosio asoko ende kya buna nkwegerere kwanyoka kweli roba gati ya yanda mange. Mali tuko hapa tulichagua mali ambapo tuna shida ya mmonyoko wa udongo kwa sababu wananchi kwa kutokujua wamechimba mchanga ili inawezekana uwezekano ya kwamba mvua ikinyesha hiyo mchanga inaweza kateremuka. Kwa hivyo tumechukua land restoration kama kipaumbele upande wetu wa Kisii. And as a county government we have made a deliberate plan through the efforts of His Excellency the Governor. We had tests on our soils and what came out is one of the issues that has been mentioned here before, that our soils are very acidic. And for that reason, we are going to sensitize our people on the activities that they will do on our land so that we don't lose the fertility of our land completely. Onyana bo abantu bakeni go baburiga gusira umuroberyo ongabuno yigamune nchire yemo yokwene kebuni county ya Kisii yasukire bosio. As we move forward from the water act 2016, we are now moving whereby we are going to encourage young people, youths to join the RUA so that they can come the next generation which is going to restore this subcatchment. Shingaki ensengi maya nyara kwa bakego chengerali tukuri nene ya mitu bitu etana ine gabona wana inchi wa nyara kwa bako bori guwa kuri nda evinte bigabu nenchire yemo yoko engendria anemona sense media yoko anyoka kweli roba ya kusimeka emete buenete angene chindoche nenchire yemo yoko tanga wakamuka uwe chindoche sikinse mo au au ime yoro wangoru wagu se. Reporter Rita TV kurega chinse moche mara ni kutoka ime bunge ya kitutu cha Chenote County ya Kisii. Incheni kwa Eric Maube.